Assalamu alaikum, angalizo watu kufai kuja delis. Leo ngari mwana sauni namna wakufanya bajia shande zankude. Zibajazo zi hakalite zinji, wahea zankude, wahea za epinari, wahea za poashishi, wahea za nongo zinji. Shako mori bajia wezo zankude, ne malau nrajina zibajazo nufanya kali ya nongo zinji. Le shale leo nde zankude nizolifanya o. Ezankude mzahangu tirenge 250 gramu ya ankude. Tizi osando rono ntwele gava, manazo na gava swafi, nga mwonawe maji, nga umadu. Tizi osando rono, alafu tizirenge tizileha arumwa maji, masiu ya kamili, tika uzi, alafu nitu avili, tizi osababo. Tika uzi, uzi hava, tatumi baeti, tika uzi gabua. Yewe, tika uzi tuna. Shazo leme za madeli mchonyo ntipia, zinu leme za swafi. Nkude, aibo, kamungu zifanya mtu lembelero. Shade heli hiyo, kamungu za mtike na hube androngo mduka waza. Shai, kanga mzi komande ukomori na mwambia mtahanie nizo. Zitaniwa mwale bwela mtani nsohole lila. Maneka zitahani wakamruwa zilehamwe maji magozi ula wahara kaswafi. Halafu tizirenge pia zitamumu lineke. Fomu zine, titiana persili, titiana zinzano, nomnyo vili vili. Njati ya putu, manaona ukanza putu, shabanu tizitani hakungi zobu. Nuka mungi zobu, zuka zivata. Ikanga mtahaniyo na mtitani ndrodono, nanduzi kane, kami kutafunya do sante wana. Tikenkuru mbabla do sante wana hindini, mbabla do sante zenkude mbabe. Shaye nungi obusu, waisufanya hapire, kante bwebe, kajaka ujivu. Tika ubusu wapi. Halafu nga mshofeo ozivisa, nga mshofeo maframe, majina keme njize bajia kamzita zielele. Nga mzifanya uza nkudiezo ze mbili ze mpande mbili. Halafu kaza kudi hatu kwa mjozi to, mwezi to kwa mjozi la na nesha tunisha nazi, hausha tunisha uha juu, hausha tunisha putu. Amjo mfanyaze video tizifanya ni mwonesha lamba kufanyaze shatu nisha nazi, nisha uha juu, nisha putu. Hafu mje mdoli liyazo ujiva swafi. Au mchua mwale dipe, kumorodu solani madipe, na mtawa madipe mlezo ujwa ujiva tena. Chavala uzazo hazo kwa mbwa zito mafura, mwe mafura mbwa zilisa yo iyo. Zenje uzinu zinunga mna zikonjele. Mtuzi jaka uzibisa abantu kwa uzikonjele, sayo kama ndonurumia ndutu ambavi ambavi nebisi. Amale na mwambiani ze bajazi na ujiva kama nguzilono mdo. Shata baishe zivoha, ngezo na mvura zo ujiva tujuru. Amo mbuke video mjiviani ya waka juna na wakati wa saa tena na mwa video ya saa. Bizu!